Hello, habari, fuatiliaji wa PJ Projects. Kama nilivyoahidi, karibuni katika darasa letu siku leo. Na leo hii nitakwenda kuwafundisha kile kitu ambacho niliwaahidi kwamba nitawafundisha jinsi ya kuweza kutengeneza invoice ambazo sana sana zinazotumika online. Okay, so nimeandaa tutorial hii, naomba ufuatilie moja kwa moja kwa makini kabisa na mimi utaweza kunielewa. Kama utaweza kunielewa basi utauliza maswali kwenye description hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kwenda pamoja kila tunapoweka tutorial zetu au tunapoweka mafunzo yetu mbalimbali. Karibu sana, hii ni PJ Projects na mimi ni mwalimu wako Pius Justus. Tuende moja kwa moja kwenye kompyuta yangu tuweze kuangalia tutorial hiyo. Okay, kitu cha kwanza kabisa lazima tujue kwamba invoice maana yake ni nini. Okay? Okay, jinsi ya kuandaa invoice online. Okay, tutakwenda moja kwa moja. Nini maana ya invoice? Invoice kwa maana au tafsiri ya Kiswahili tunasema ni mswada au ankara, hati ya kibiashara inayotolewa na muuzaji kwa mnunuzi. Kwa muuzaji anatoa kwenda kwa mnunuzi. Inaonyesha bidhaa, kiasi na bei zilizokubaliwa za bidhaa au huduma ambazo muuzaji tayari amempa mnunuzi. Ankara inaonyesha kwamba isipokuwa kulipwa mapema au paid in advance, kuna kulipwa in advance unapopewa invoice, malipo yanastahili na mnunuzi kwa muuzaji kulingana na masharti yaliyokubaliwa. Okay? Lakini pia tunataka tujue mambo gani ya kuzingatia unapokuwa unaandika invoice. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kabisa ni namba ya kipengele au namba ya kipekee ya invoice, kwamba invoice yako ina namba gani. Kwa kila invoice inakuwa na namba yake, okay? Hii ni namba muhimu sana, inaonyesha invoice hiyo ni ya ngapi tangu umeanza kutoa invoice katika biashara yako. Namba hii haitakiwi kufanana kutoka kwa mteja mmoja kwenda kwa mteja mwingine. Kwa namba ya invoice moja inatakiwa iwe ni hiyo hiyo kwenda kwa mteja mmoja na zisiweze kufanana na mtu mwingine. Lakini pia kitu cha pili kwamba taarifa zako kama muuzaji ni muhimu sana, ni muhimu sana na inabidi uandike taarifa zako zilizokamilika. Okay, zingatia umeweka taarifa zako wewe kama muuzaji na kampuni yako. Zingatia jina, anwani na namba za simu. So ni vitu vya muhimu sana kuzingatia hapa: jina, anwani na namba za simu. Lakini kipengele cha tatu ni taarifa kamili za mnunuzi au customer. Kwa mnunuzi au mteja wako ni lazima akupe taarifa zake ili uweze kuandika kwenye invoice kabla hujakumshare invoice yake. Okay? Kwa zingatia kuweka taarifa za mteja au mnunuzi au customer, yani jina, anwani na namba za simu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Kwa tunaendelea, kitu kingine cha muhimu zaidi ni tarehe ya invoice date, kwamba tarehe ulioandika ile invoice. Zingatia kuweka tarehe katika invoice. Tarehe hii ni ya siku ya kutoa ile invoice ambayo umemtumia mteja. Kumbuka tarehe hii ni ya siku hiyo ulioiandika kumtumia mteja invoice hiyo. Orodha ya bidhaa au huduma zinazotolewa na gharama zake. Kwa hakikisha unazingatia kuweka orodha ya bidhaa, inakuwa ni listi ya bidhaa zikiwa na gharama zake, ili mteja aweze kujua kabisa analipia kiasi gani kwa kila product. Lakini pia tuna jumla kiasi cha gharama zote na bidhaa za huduma unazotoa. Okay? So zingatia kuweka jumla kiasi cha pesa, gharama za bidhaa unazozitoa. Tutaona kwenye mfano. Kitu kingine cha kuzingatia pia ni kodi. Lazima uweke kodi kama unalipa kodi, kama biashara yako inalipa kodi, au kama zile biashara ambazo kwenye msamaha wa kodi hutakiwi kuweka kodi. Lakini kama ni zile ambazo unatakiwa kuweka kodi, hakikisha unaweka na kodi inayokatwa kwenye kile kiasi cha pesa ambayo na invoice unamtumia mteja wako. So zingatia kuweka gharama halisi za kodi ya serikali baada ya mauzo. Lakini pia kipengele kingine, masharti ya malipo. Hakikisha unaweka masharti ya malipo. Zingatia kuweka maelekezo au masharti ya malipo ya huduma unayoitoa. Lakini kipengele kingine ni taarifa za malipo. So zingatia kuweka taarifa za malipo. Hii inahusisha taarifa zako za njia za malipo mteja wako atumie kulipia gharama ya bidhaa husika. Inaweza kuwa namba ya akaunti yako ya benki, NMB, CRDB na kadhalika, au kwa njia za simu, kwa Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa na taarifa zingine kama hizo. Okay? Sasa mfano wa invoice ni kama huu hapa, kama unavyoona mtazamaji. Huu ni mfano wa invoice kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi. Kwa hiyo hii ni invoice yetu ya mfano. Kwa hiyo tutaona jinsi gani ya kuweza kutengeneza invoice ya namna hii muda si mrefu. Okay? Kwa nafikiri mpaka hapo umeshanielewa. Kama hujanielewa basi hakikisha unapitia video hii
ili uweze kuelewa kile ambacho nakizungumza. Okay? Sasa hatua za kufuata kutengeneza invoice. Ni hatua gani inabidi tufuate? Okay? Kwa hiyo ili kuweza kutengeneza invoice online unaweza kutumia software mbalimbali kama vile canva.com. So leo tutatumia software inaitwa canva.com na tutaweza kutengeneza invoice yetu. Kumbuka invoice hii tunayotengeneza ni ya online. Ni ya online kwamba mteja anatumiwa hii invoice kupitia WhatsApp yake au email yake. Okay? So tuende moja kwa moja tusipoteze wakati tuweze kutengeneza invoice yetu ya kwanza. Okay, sasa mimi nishaingia kwenye canva.com na hii ni akaunti yangu tayari. So nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuingia kwenye akaunti yako, jinsi ya kutengeneza akaunti yako kwenye somo lingine. Kwa nitakwenda moja kwa moja kuweza kutengeneza invoice. Kwa utakuja hapa kwenye search engine, uta search invoice. Kwa na yenyewe itaweza kufunguka ni business invoice. Kwa hiyo itafunguka kama unavyoona. Okay, kama unavyoona zimefunguka template nyingi. Template nyingi kwa kweli unaweza kuchagua template ambayo inafaa kwenye biashara yako na kuweza kutengeneza invoice yako. Kama unavyoona kuna invoice template ni nyingi sana. Lakini pia kama unataka kutumia hizi ambazo zimeshatengenezwa tayari, you can create your own. Kuna button hapa kuweza kutengeneza invoice yako wewe mwenyewe. Kwa unaweza ukafungua hapa na kuweza kutengeneza from scratch. Lakini sisi tutachagua ambazo ni ready made invoice na tuweze kuona jinsi gani kuweza kutengeneza. Okay? Kwa hivyo sisi tuliotengeneza ni hii hapa. Kwa sisi tutaweza kufungua hii hapa, tutaibonyeza na itaweza kufunguka. Na tutaweza kwenda kuedit na kuweka taarifa zetu muhimu kabisa na kuweza kumtumia mteja. Okay, so invoice yetu imefunguka kama hivi unavyoiona. Bali nikuze kidogo uweze kuiona. Okay? Okay, kama unavyoona kuna taarifa ziko hapo juu. Kumbuka hii ni logo ya biashara ya muuzaji. Kumbuka hizi ni taarifa zake muuzaji. Naona taarifa kamili ziko hapa zile ambazo tulikuwa nikuonyesha kwenye presentation ile. Invoice 2. Hizi ni taarifa za mnunuzi au mteja. Invoice number hii hapa, kama unavyoona account number ni hii hapa. Tarehe ya kutuma hii invoice hii au ya kuandika invoice hii hapa. Kwa taarifa zote zipo. Ukiangalia hapa kuna bidhaa husika, lakini pia kila bidhaa ina gharama yake na quantity yake kiasi gani, lakini pia kuna gharama za jumla za kila product. Lakini pia kwa chini kabisa tutakuwa na grand total. Baada ya kutoa, kama na discount unaweza kutoa, kama kuna tax hapo unaweza kaweka, lakini pia unaweka gharama halisi ya jumla ya bidhaa zote ambazo umezitoa. Okay? Kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja kuanza kuedit. Kwa mimi nitatoa hii logo, utabonyeza hapo na kuitoa. Mimi nitaweka logo yangu, kwa nitakuja hapa kwenye uploads. Nina logo zangu nyingi tu humu, nita upload logo ambayo nahitaji. Okay, kwa ninazo nisha upload. Kama huja upload basi unaweza kubonyeza hapa upload, ukaweza kuupload logo yako ikaingia huko. Okay? Logo yangu moja hapo hii hapa, ngoja nitafute logo ambayo inashabihiana na rangi ya invoice yetu. Okay? Okay, nitachagua hii hapa. Kwa hiyo ukisha ibonyeza itaingia hapa. Kwa mimi nitaidrag, nitaweza kuipunguza ili iweze kufiti hapo juu. Okay? Kwa invoice yangu, logo ya invoice yangu hii hapo. This is my logo. Kwa nitaweka logo yangu hapo. Okay? Imeshakamilika. Kwa nitakuja kuweka taarifa za muuzaji. Unaweka taarifa zako hapa. Okay, mimi nita edit hapo. Utabonyeza mara mbili, uta edit. Utaandika PO Box labda 49 Mwanza. Okay? Labda nitaandika street gani, natokea labda mtaa wa Lumumba Street. Lumumba Street. Okay, hizo ni taarifa zangu kamili. Kwa nitakuja hapa nitaweka email yangu. Email yangu utaweka hapo, nitaandika PJ Projects 2022@gmail.com. So hapa nitaweka website yangu ni www.justus.com. Alafu hapa nitaweka namba zangu za simu, nitaanza na +255 754
74,57,98. Kama na nyingine nitaweka pia 255,639,90,80,78. Okay? So hizo ni namba zangu za simu. Baada hapo nakuja invoice 2, kwamba invoice inakwenda kwa nani? Kwa tunaweka taarifa za mnunuzi au mteja wetu, okay? Labda naitwa Justus Pius Mulilie, P box 11 Kibondo, Kigoma. Okay, hizo ndo taarifa za mnunuzi. Tutasema hapa labda ni invoice namba 35. Nitaweka akaunti yangu ya benki hapa. Nitaacha hiyo, haina maana sana, unaweza kubadilisha lakini sio lazima. Okay, tarehe ya invoice 2022 tarehe 10 mwezi wa 5. Tuseme tarehe 10 mwezi wa 2 2022, okay? Sasa hapo kwenye description unaweza kuweka hapa, hizi ni item za bidhaa ambazo unauza, okay? Labda huyu nimemuuzia, let's say nimemuuzia clamp chalk mold, 100 cavity. Okay. Gharama yake ni TZS maybe 400,000. Okay, mashine ngapi? Mashine moja. Gharama yake TZS 400,000. Takuja baba, kitu cha pili hapa nimemuuzia tuseme labda manyo, user manyo. Katika package hii ya chalk mold unampatia na user manyo. Sisi tunaitoa free, hatuuzi, so tunaandika free. Ngapi? Moja, lakini pia hapa ni free, okay? Sasa unaweza kuendelea na product mbalimbali huku mpaka chini, mpaka list ya bidhaa zako zote ambazo unataka kumuuzia unaandika hapo. So hapa total itakuja subtotal ni TZS 400,000. Lakini hapa chini discount hatuna, ni 0. Jumla TZS 400,000. Okay, kwa baada hapo unaweka signature yako hapa. Mimi na signature yangu hapa nita upload uweze kuona. Okay, nimeiona signature yangu hii hapa, kwa utaibonyeza itaweza kuingia hapo. Let minimize tuone hii hapa. Hii ni signature yangu, kwa hiyo nitakachokifanya nitaicrop na kuipunguza. Kwa unashikilia hapa kwenye vipembe unapunguza. Unaweza kupunguza hivi, ukaipunguza zaidi hivi, au ukaipanua, ni wewe mwenyewe sasa, sawa? Okay, kwa tutakuja tutatoa hii signature hiyo. Tutakuja tutaichukua hii hapa, tutaidrag, tutaivuta mpaka hapa. So kama unatumia kompyuta, kisha unatumia mouse yako, left click na kuweza kukandamiza, then una drag mpaka hapo, okay? Kwa tutaandika majina yako, Pius M Justus CEO PJ Projects. Okay? Basi, yani ni simple kama hivyo, okay? Kwa hiyo hii ni address, hii ni jina langu, lakini pia hii ni sahihi yangu, okay? Kwa hiyo kama unavyoona invoice yetu iko tayari kabisa, na zile taarifa muhimu kabisa ambazo tumezisema ziko hapa. Labda tuanze kuzirudia moja moja uweze kuona kama tumeweza kuzikidhi au la, okay? Tumesema hatua ya kwanza kabisa ni namba ya kipekee ya invoice. Namba ya kipekee ya nini? Ya invoice, okay? Kwa ukiangalia namba ya kipekee ya invoice hii hapa tumeshaiweka. Hii hapa ni 35, ni namba yetu ya kipekee ya invoice. Lakini pia kitu cha pili tuna taarifa za muuzaji, okay? Taarifa za muuzaji, seller, taarifa za muuzaji hizi hapa, okay? Sanduku lake la posta hapo na mtaa, email yake na website yake na namba zake za simu, hizo hapo tumeshaweka. Lakini pia kuna taarifa kamili za mnunuzi, customer, okay? Hizi hapa taarifa za mnunuzi, invoice 2, invoice kwenda kwa huyu ndo mnunuzi, okay? Taarifa zake hizo hapo. Lakini pia kitu gani kingine muhimu? Tarehe ya invoice. Tarehe ya invoice
Okay, sasa tarehe pia ya invoice iliyoandikwa, ukiangalia kwenye invoice yetu hapa, tarehe hii hapa, tumeshaandika tarehe yetu hii hapa, tarehe 10 mwezi wa pili 2022. Lakini pia kitu kingine, orodha ya bidhaa au huduma zinazotolewa na gharama zake. Okay, orodha za huduma hizi hapa, item description, tuna hii moja, tuna mbili, gharama zake ni 1, 2. Okay, quantity 1 hapa, sawa. Lakini pia jumla kiasi cha bidhaa au huduma unazotoa, jumla kiasi chote. Unakuja hapa jumla hii hapa, toto hiyo hapo. Okay, ukija pia kwenye description nyingine nasema kodi au taxi. Sisi kwenye biashara yetu hapa hatutoi kodi. Lakini pia kitu kingine, of course kodi sio lazima sana, unaweza kuweka au usiweke. Kama unalipa kodi weka, kama ulipi kodi usiweke. Masharti ya malipo, hiyo pia unaweza kuweka masharti ya malipo au usiweke, pia sio lazima. Okay, so masharti ya malipo hii hapa, total una discount hatuna. Okay, tusema discount is 0% na 0. Okay, ni masharti ya mauzo yetu kwamba discount sisi hatufanyaje, hatuna. Inawezekana, lakini pia unaweza kuweka, kama unataka uweke maelezo mengi, unaweza kuweka hapa maelezo kwamba ili ufanye malipo unabidi ufanye 1, 2, 3, haturuhusu 1, 2, 3 na vitu kama hivyo. Hayo ni masharti ya malipo, unaweza kaandika hapo. Lakini pia taarifa za malipo, taarifa zetu za malipo kwamba ulipe kwa njia gani. Okay, taarifa za malipo hizi hapa tuliandika hapa. Account number yetu tuliandika hapa. Unaweza kuandika account number yako hapa, kama ni M-Pesa ukaweka, kama ni Tigo Pesa ukaweka. Ni wewe sasa utakavyoamua. Sio kama tunaelewana vizuri. Okay, kwa hiyo ndio hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaandika invoice yako ya online. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mwalimu wako PJ Projects. Endelea kusubscribe, unaweza kuwa pamoja na sisi katika video zetu zinazofuata. Asante sana, nikutakie siku njema.